Jamal Islam TV, television ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wapendwa ambao napenda kuifuatilia Jamal Islam TV. Karibuni tena mara ya tena, kama tulivyofahamisheni tutafuatilia mambo yanayojiri katika mji mtukufu wa Maka. Kama jinsi mnavyoona, mmoja miongoni kiongozi ambaye ni naibu mufti akiwatembelea mahaji, mahujaji katika hema la Mina. Kwa hivyo mengi mtayapata kupitia ndugu zangu watangazaji. Ebu mwafatilie. Karibuni ndugu zangu watangazaji. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Mashallah. Mufti bwana, umependeza sana. Shukran kathira. Hata pia na umependeza sana. Ah, kawaida tu. Unaona tena shehe kwenye laidi yetu bwana, pongezana. Eid Mubarak. Allahumma taqabbal minna wa minkum. Hivi lakini khair lakini. Alhamdulillah tunamshukuru. Endelea salama. Na alhamdulillah. Ndugu yangu, nilikuwa na habari kidogo ya kuwapasha wanahabari ambao wanakutazama huko katika mitandao ya Jamal Islam TV. Hivi unatambua kwamba katika msafara kule wa mahujaji kuna baadhi ya wageni ambao waliweza kuwatembelea mahujaji katika mahema ya Mina kule ambapo walipo sasa hivi, ambapo watu ukitazama hususan nilijaribu kutazama nikaona tulikuwa na naibu mufti bwana Prote pale akiwa ameshirikiana na naibu kadhi Sheikh Bashiri pale, lakini pia vile vile akawa yuko na mwingine ambaye ni mheshimiwa balozi wa Burundi nchini Misri bwana Nezimbere Omar pia alikuwa pale. Lakini hatukuishia hapo, akawa tena na mwingine ambaye ni bwana Abdurrashid akishirikiana na bwana Isa pia na Sheikh Bakari bin Majuto. Wajumbe wote hao wasita ambao wanatazama sawa na uzito wao na wadhifa wao na fadhila zao ni kwamba wameweza kutembelea katika mahema ya Mina pale kutizama mahujaji wao. Hili unasemaje Sheikh wangu? Kwa kweli nafurahi sana. Lakini kwani hao wote kweli walihiji mwaka huu? Ndio, wamefanikiwa kuhiji, lakini ni kwamba hawakudiriki pamoja na msafara wa mahujaji katika lile baraza la hija pamoja na wengine. Ndio ikawa hali kama hii. Mashaallah. Alhamdulillah. Nah. Kweli. Na ndio maana pale nilimuona yani kiongozi pale Sheikh Abdi John. Ndio. Nilimuona pale, lakini mbona sikumuona kiongozi wetu Sheikh Jamal Swaleh? Ni kwamba tulifanikisha kuzungumza na kiongozi. Naam. Lakini jambo ambalo ametujibu mzee wetu akasema kwamba hakuonekana kwa sababu alikuwa kwenye vikao pamoja na wizara ya mambo ya hija, ndio maana akawa mbana kidogo na shughuli hizo kuweza kuonekana. Ndio sababu mwanzo aliweza kutupa. Ndio. Sawa sana. Kwa kweli na furaha kubwa sana kabisa. Ndiyo. Kuona nchi yetu ya Burundi na sisi tuna neema kubwa. Ndio. Tuna neema kubwa sana. Tunabudia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho kitu ambacho tunakiona siku baada ya siku kwa mahujaji wetu na kumbukwa bana. Kwa kweli ni jambo la kupendeza ukitazama haswatan na hawa ambao walikwenda katika msafara, lakini wakasema ni vyema tuweze kwenda kuwaona ndugu zetu wa Burundi. Masha kama kuwajulia hali na mengineyo kama jinsi mnavyoona kwenye screen pale. Jambo la kupendeza sana, alhamdulillah mambo yamekwenda vizuri mpaka sasa hivi. Kwa kweli na furaha kubwa sana. Sana kabisa. Sana kabisa, nifarijika sana. Alhamdulillah. Kwa hiyo labda tuseme kwamba ilikuwa ni ujumbe mfupi wa kutaka kuwafikishieni ndugu zetu ambao mnatazama katika studio yetu ya Jamal Islam TV. Tuweze kukomea hapa na kuwatakieni Eid Mubarak. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Napo ndipo tunapohitimisha kipindi chetu katika siku ya leo kwa kupitia takbira ambazo mlizozisikia. Zidi kufuatilia Jamal Islam TV ikiwaleteni vipindi bora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamal Islam TV Lobora. Jamal Islam TV.